yangu, nimekuita hapa kwa sababu nataka kuzungumza na wewe. Wewe si uliniambia kuwa unaweza kunisaidia chochote ninachokitaka na unaweza kurudisha furaha yangu pindi ninapokosa furaha. Sasa kuna kitu nataka unisaidie. Nataka umfanye Nana kuwa kipofu, umfunge na kinywa pia, ili asimwone Kasongo na hata asipate walau muda wa kuongea na Kasongo. Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Na kama ukashindwa kunisaidia, sitaki tena ufuatilie maisha yangu, wala sitahitaji tena kuonana na wewe. Kifupi, utakaa mbali na maisha yangu. Nimekuelewa. Nikutakia wakati mwema. Oh, misitusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitusema, nenda uambie dunia. Unachokimbia nini? Kwa kata. Hapo kuhema. Mbona hema sana vipi? Zegda. Zegda maana yake nini? Zegda ndio alivyowadanganya. Wewe amejuaje? Yesi mwanadamu wa kawaida ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Magamba. Wewe Lord. Sasa mwenzako na Viago. Magamba. Vipi rafiki yangu? Ule mpango tuliopanga siku ile. Rafiki yangu, kuhusu ule mpango, wewe ondoa shaka. Kila kitu kimeenda kama ulivyoniambia. Nimefanya kama ulivyoniambia. Kwa hiyo wewe ondoa shaka. Nipe siku moja tu nasubiria jibu. Kweli? Mimi nakuombea tu kwa miungu yetu ufanikiwe, yaani mpango uende kama ulivyopangwa, kwa sababu huyu Malkia tukimwacha sasa hivi ataendelea kutumia madaraka yake kuwatawala watu wengine. Sawa rafiki yangu, ngoja tusubiri tu. Sawa. Alafu sasa Wande rafiki yangu, Zegda maana yake nini? Huyu jamaa atudanganya huyu. Nilitoa amri, sitaki kuona mwanakijiji yeyote akiingia ndani ya msitu. Nyie mmekuja kufanya nini? Niambieni ukweli. Ukisema ukweli mtatoka mkiwa wazima. Mkinidanganya
nitaua kila mmoja. Mimi naongea ukweli. Malkia wa kijiji cha Navilagwa alituambia tuje tukukamata, tupeleke kwenye kijiji. Mimi sikutaka kuingia humu. Hapa ndo wanileta humu kwa lazima, wanibeba. Mimi sina hatia yoyote. Sikutaka kabisa. Ina maana nyie mna lengo la kunizuru mimi, mnataka kuniua. Sasa hakuna atakayetoka ndani ya huu msitu, nitaua kila mmoja. Na kama unahisi unaweza kunikimbia, anza saizi. Na kama unaona huwezi kunikimbia, baki hapo hapo. Nataka kuwathibitishia kuwa hakuna mahali utakimbilia kwenye msitu nisikupate. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili abaki peke yake. Wande rafiki yangu, najua ugonjwa wa wewe na Roda mwenyewe, lakini sio vizuri mnapokuwa mnagombana hivi wakati nyinyi ni familia. Nimekuja naye hapa ili msameheane na haya mambo yaishe, kwa sababu yule Malkia kule anakaa na Roda kwa sababu ya mahitaji yake, manufaa yake mwenyewe. Siku ya siku mwanangu Roda amepata tatizo, Malkia atamwasha, na wewe ndo mtu wa karibu ambaye unaweza ukamsaidia. Hasa mnapokuwa mnanuniana kama hivi, mimi binafsi kama shangazi nakuwa sipendi. Kwa naomba tu msamehe Roda, alikosea, ni mtoto mdogo sana. Naomba msamehe. Natamani kuona mnacheka tena pamoja kama mwanzo. Mnafurahi, mnasaidiana, mnashauriana kama familia tu. Huu ugomvi wa kila siku sio vizuri. Na kawaida ya sisi wa Afrika tunaishi kwa amani, kwa upendo, tunajaliana. Ndio msamehe tu mwenzako. Roda, huyu ni dada yako. Hatujaanzia hapa ulipotukuta wewe. Tumetoka mbali sana. Yaani mbali. Tumesaidiana mambo mengi. Natakiwa mheshimu. Haitakiwi mwe mnagombana kama hivi. Wande, msamehe tu Roda yaishe. Mtabiri. Nyinyi niliwaambia hamruhusiwi kuingia ndani ya msitu wa Navilagwa. Sasa nafuata amri kutoka kwa Malkia Gena wa msitu wa Navilagwa. Naomba tuombe msamaha. Sio kosa letu. Tusaidie.
Niliwaambia hakuna mahali utakao kwenda ndani ya huu msitu. Mulizani mna uwezo wa kunikimbia? Baba msamaha. Jabili, sisi ni watu wako, kumbuka hilo. Nakuelewa sana rafiki yangu. Mimi nimemsamehe, sina kinyongo na yeye. Mimi namchukulia kama mdogo wangu, kama nilivyokuambia awali. Sio kwamba nashindwa kumdhibiti, hapana. Ni vile tu nakuheshimu wewe, na yeye namchukulia kama mdogo wangu. Nimemsamehe, sina kinyongo na yeye. Asante rafiki yangu, nimefurahi kusikia hivyo. Roda mwanangu, njoo. Sasa dada yako yeye ameshakusamehe, yaani ameshaachia kabisa, hataki ugomvi na wewe, na inatakiwa wewe umwelewa na umheshimu siku zote za maisha yako. Na kuahidi sitarudia tena kumgombeza Wandi wala kuja kwake kwa lengo baya. Na kuahidi shangazi. Mpatie mkono. Hii ndo tamaduni yetu sisi wa Afrika. Kupendana, kujaliana, kusameheana pale tunapokoseana. Hata miungu ya kijiji nadhani imefurahi kwa hili. Naomba iwalinde na iwazidishie hii amani mlionayo sasa. Oh, misitusema, nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh misitusema, nenda uambie dunia. Wapeleke sehemu husika. Ni lazima tuwakusanye wote walioingia ndani ya huu msitu. Hakikisha hatoki mtu. Yesi mwanadamu wa kawaida, ana damu ya miti, ana pumzi ya mvua. Walizani mnyonge, hawajui ni nuru. Walizani mnyonge. Malkia wangu mtukufu, ninaomba usiingie katika huu msitu, ni hatari sana. Kumbe unajua ni hatari. Na kwa nini unaacha mzee msituni au karudi kijijini? Mageme?
nakwambia. Toka mbele ya uso wangu. Malkia wangu, kwa kufanya hivi ni kukujali wewe na kuomba urudi nyumbani. Na kama ungetaka kunilinda mimi, ungeanza huku, sio huku uliko. Ondoka Magene, nitaenda msituni. Hii ni amri, hupaswi kunizuia kwa chochote. Na ole yako unyanyue kinywa chako kuthubutu kuongea chochote. Unanielewa? Sawa. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Magamba. Mtukufu Malkia, pole sana kwa kuchelewa, tulichelewa kupata taarifa, lakini hivyo vijana wako tumefika hapa ili tukapambane hizo wala msituni huko kumkamata Malkia wa msitu. Vijana wako tunapambana, ndio maana tumekuja kutimiza wajibu. Hizi ni kama nemro zote tumule shukwa. Kwa nini mnahisi kumkamata ni rahisi tu? Sipo hapa kwa ajili ya vita. Nimekuja ili kuongea naye. Tutakwenda kuongea naye kwa amani. Hatutakwenda kwa vita. Naweza kuongozana na mimi? Sawa mtukufu Malkia. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza dunia. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili